Wakazi wa kijiji kimoja katika eneo bunge la Kangema kwenye kaunti ya Murang’a wanalalamikia ukosefu wa vituo vya kujifungulia kina mama katika eneo hilo. Cha kuhuzunisha zaidi hata hivyo ni kuwepo kwa kitengo cha kujifungulia kina mama katika hospitali moja ambacho hakijatumika kwa muda wa miaka 47 iliyopita. Kina mama wajawazito hupata mateso yasiyo kifani wanapotafuta huduma za kujifungua, hasa kutokana na muundo msingi duni, ilhali kitengo hicho cha kujifungulia akina mama ambacho hakitumiki kimeendelea kukarabatiwa na serikali ambazo zimekuwepo. Kata ndogo ya Ichichi iliyo kwenye mandhari ya kupendeza ya mashamba ya majani chai katika eneo bunge la Kangema, ambayo ina vijiji 10, ina siri iliyohudumu kwa muda mrefu. Kuna kitengo cha kujifungulia kina mama ambacho hakitumiki katika zahanati ya Ichichi. Kitengo ambacho tangu kilipoanzishwa mwaka 1973 hakijamhudumia yeyote. Ni dispensary ya Ichichi ambayo ilifunguliwa 1969 na late Dr. Julius Gikonyo Kiano. 1973, tuseme kitu kama 47 years ago, tulipewa hiyo dispensary, maternity wing. Na kutoka siku hiyo up to today, hakuna hata mtoto mmoja amezaliwa pande hiyo. Kwa vile kitengo hicho kilijengwa miaka 47 iliyopita, unaweza kutarajia kwamba jengo hilo litakuwa limechakaa, lakini limekuwa likikarabatiwa mara kwa mara na maafisa. Ninaenda ninakuta kuna renovation, inapakwa rangi. Tunatarajia ya kwamba ukikaa siku kadhaa kadhaa ukojea ati utakuta services zimeanza za maternity, unakuta hiyo rangi imefed na hakuna services imekuwa. Swali kubwa mtu anaweza kujiuliza ni pesa hakuna, ni wafanyikazi hakuna kwa miaka hiyo 47. Wanawake wajawazito wamevumilia safari ndefu wakitafuta huduma za kujifungua, huku barabara duni zikizorotesha hali. Baadhi yao wamelazimika kutafuta mbinu mbadala ili kupunguza mateso, kama vile kukodisha makazi ya muda yaliyo karibu na kituo cha afya kabla ya wakati wao wa kujifungua. Wakuje watusaidie juu sisi wakina mama wa Isisi tuko na shida sana huku. Na kama mama sasa ako na uchungu, unaona sasa hiyo hawezi akamake. Pengine unakuta watoto wamekufa, wa mama mashinda mingi sana. Sasa tuko na ombi tu moja, mimi nitashinda nikirudia hapo, ya kwamba kama tungesaidiwa hospitali yetu itengenezwe, wa mama wetu waache kuenda safari mrefu. Na ilhali ni furaha ya kila mwanamke mjamzito kujifungua salama, wakazi hapa hukumbwa na wasiwasi wakifikiria kuhusu safari hatari za kuelekea kwenye vituo vya afya. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.